Na mpenzi mtazamaji, najua wengi sana wameishi kumsikia msanii kwa jina la Marti, lakini ni dhahiri shahiri kwamba wengi hawamfahamu mwimbaji huyo hodari ambaye nyimbo zake zinasikika sana. Amevuma kweli, lakini kwa sasa ametulia tulia kama maji mtungini. Huenda hamjajiuliza mbona ana siri kubwa msioifahamu nyinyi wapenzi watazamaji, lakini leo hii katika makala yetu ya upekuzi wa mambo tumemzamia ndi na kutaka kubaini ni nini ambacho anakijua yeye ambacho wengi hawakifahamu. Maana ipo siri kubwa sana, kwa maana ametokea katika kaunti ya Samburu msanii huyu mwimbaji, lakini nyimbo zake unapozisikiza upata mshawasha fulani, upata kwamba umeguzwa fulani. Lakini ushawahi kujiuliza wewe, inawezekana vipi kwamba unaposikiza nyimbo zake unatamani kurudia, yani aishi ladha? Hebu sikiza isee, sio rahisi. Iwapo hautakuwa makini kunisikiza, hautapata kugundua siri mahali ilipo, na utakapoigundua siri yenyewe, hata wewe hautakuwa na bundi kuwa gwinji kwa kila jambo ambalo ulifanyalo. Hakika najua itachukua muda kama wengi wenu hamjaweza kuligundua siri hili. Iwapo utajipa wakati wa kutafiti, basi jitayarishe kujipa kazi ambayo kweli itakutoa jasho. Lakini je, wewe unamfahamu msanii Le Marti? Ama je, unazifahamu nyimbo zake msanii huyo Le Marti? Iwapo ndio unamfahamu na pia unafahamu nyimbo zake, basi wewe ni shabiki sugu, wewe ni shabiki wake. Lakini haumfahamu, labda unazijua nyimbo zake lakini haumfahamu yeye mwenyewe kibinafsi. Nataka niwataarifu kwamba Le Marti ni mtu tu wa kawaida, lakini mbunifu ajabu. Kabla hajawapikia nyimbo zake, yeye hakisha kwamba amefanya utafiti zaidi. Na kwani ni kweli kwamba anasikizwa hapa Kenya na hata nchini Tanzania, utapata wakitumbuizwa na nyimbo zake ajabu. Lakini yeye mwenyewe ameselelea tu nyumbani katika kazi zake za uvugaji, kwani anaamini kwamba utamaduni ulivyo yeye hayuko tayari kukiuka. Lakini mpenzi mtazamaji, msisahau kwamba msanii mwimbaji huyo Le Marti, siri yake kubwa si mengi, lakini siri anazo takriban 3-4 siri ambazo hata wewe ukizifahamu kwa sasa utaweza kuinuka na kupaa juu angani. Mwanzo, afanye jambo kusifiwa, anafanya mambo kujiridhisha mwenyewe. Hiyo ndio siri kubwa, na ndio kitu ambacho wasanii wengi kwa sasa wanafeli kuweza kutambua. Yaani msanii huyo anapoketi chini na kuanza kuandika nyimbo ama kufikiri kufanya jambo, afanye kwa ajili ya kutaka kusifiwa sana. Anafanya kitu mwenyewe kujifurahisha na kuweza kutaka kwamba ujumbe ufikie jamii husika. Jambo la pili, ni mtu jasiri sana. Anajituma mchana peupe, haogopi mawimbi ya bahari. Kwa hiyo anajituma kwa kazi zake pasi kuwepo na uoga wala kiwewe. Kwa hiyo tunasema kwamba ni jasiri. Siri ya pili ndio hiyo. Lakini unapata kwamba watu wengi sasa hivi hawajiamini, wamekuwa waoga ajabu. Kwa hiyo wanaogopa sana kujituma wenyewe. Siri la tatu ni kitu ambacho watu wengi sana, kama si wote, wanafeli kukitambua na kukibaini. Yeye hapendi mashindano. Anapofanya kazi yake yeye mwenyewe hujifanyia bila kubishana na kushindana na mtu yeyote.